anazungumza na nini, ndio sasa tutajua ni zile brandi gani tutawasa tutasaidiana. Unajua hapo mbeleni tumekaa na kikao ya magavanas na kushaelezwa hapo mbeleni ni barabara kuu inaanzia Isiolo inapitia kula mawe. Kuna mzungumzo kati ya national government na hata kuna madonors, kuna kama wakati kuna kiangazi, kuna ile watu wasikizani, na lakini kuna hizi mapisi committees, kuna hizi mambodogodogo hizi zinaweza haribu hii project. Alafu kuna hii mambo ya gas, sitaongea sana mambo hiyo, kuna hiyo hiyo mambo na mpaka mandela amyona hapo hapo tunataka tumefanya designs tunataka international contractors your local okay awards lakini atuko namba hapo ndio maneno mpaka basi ndio wale wadau hapo wale wale soko maana soko ma au bembeni ni mara la huruma majira sasa ana wadhifa ya tabara ya mbele waizetu wa hawai waizetu wa ikada ndugu tayari lakini ana kala ku xigto dad musaajid dad loo soo baxay ma hayno resuwa fadan in wadada la soo musaajid macnaheedu waa kuma yahay laakiin qur qudo weeshas iyo oo si wanaagsan u jeedo jaro muuqe karo sheegawada fadan oo muhiim ah wadada gaar ah ila muddo ka soo galay ma qarna loo jeedo waa martana ma laakiin hiyo sasa sehemu yote ya hiyo section itakuwa international world standards. Next slide. Now, tumeanza kama miaka 10 iliyopita. Natumaini najua hiyo wakati wa kupita mliona kwa maingilio wanakuja kwa barabara, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, lakini hapo let me take this singular opportunity and moment to welcome the county secretary, the county commissioner, let me take this opportunity. Thank you so much. Good morning, platform. Security challenges including on Shabab militants who may be targeting construction workers. When completed, the road will immensely boost security and SAS person Nadama Ebeda, Hoffman International NGO Adata, Faith Vision Organization Adata, CPR Adata, Adata Waika Secretary. Kabiru Maka Itake Na Shekiri Suhu Garej, Waika Iko Sulta Sigane, Nen Adoma Rasidi, Kore Rasidi Dona Wa Shaka Iko Melam Sasa Kame, Wahada Dahi. Marke Had, Waya Igrina Gare Ni Marei, Uwisisa Gare Ni Marei, Marku Wa Competitive Advantage Na Samen Dona, Adi, terus saya ingin suruh dia, saya solo, saya ini cek itu lah. Nono salah dua juga, saya ini cek itu lah. Mak cek itu mana tak sulit mana cek atas. This one no mohib. Sudah dia udah lupa TV. Asyik mana masih biolas. Di nafas itu, enak kita sana. Wei soal asal kapten, mungkin ada bisnis. Jika majid itu lah, apa tak boleh. Lakin mana tak boleh kita orang pun ada. Mak ada rumah kita. Jadi kita orang rumah rumah. Jaga, uhalai benda najra, kemudian sekarang suka itu na, membayar kita orang lagi ribut na, oki, tapi kita susah payah na, hari sekarang ini suapan, macam mungkin itu orang awal, hat public participation amal aku dulu na, kita ini okay sih na, performing in performing below national average of development. Secondly, I want to relay the apology of the Excellency the Governor and the Prime Minister, who talk about Barbara Maudi. Sabar, kita buat dulu lah. Kita. Kita akan lihat ni, kita akan lihat.
انت قصر ليس كنت كفع Mimi ningependa kusema hivi. Huyu mradi ni wa kila mmoja wetu, sio wa serikali kuu peke yake. Hata marafiki zetu pia wanasumbua sumbua pia. Wengine ni marafiki zetu, na ni wa nchi hii, na ni wa kaunti hii. Lazima sisi wote tushikane mikono, tuseme kwamba huyu mradi mpaka utekelezwe mpaka mwisho. Na mimi ningependa kuomba sana. Tukiwa hapa leo baada ya kuhamasishwa, ningependa nyinyi wote mchukue fursa mkuu nyinyi ndio ambassadors ya Kenya kwenda kuelimisha wale wengine mashinani. Kwa sababu ya a lot of people ambao hawaelewi ni kitu gani tunafanya siku ya leo. Na ni wengi sana kuanzia Kotulo all the way kubani hiyo barabara inapita mpaka Mandela. Hata mimi nilikuwa nafikiria baadaye engineer Mondi na nyetuwa kwamba hiki kawa tungekipeleka huko Ramu ndio niweze kupata watu wengi wa mashinani, wale ambao watafaidika sana na hiyo barabara. Kwa hivyo hizi vikao lazima pia tusisambaze, tuendelee kusisambaza mpaka mashinani huko chini. Na tukifanya hivyo itakuwa sana. Mimi najua sana sana miradi ile mikubwa mikubwa ya serikali ikikuja kunakuwa na wale ambao wanaleta changamoto. Mara wale wafanyikazi wamekuja huko wanafanya hivi na hivi na hivi. Nafikiri ndio kusudi moja la kikao kuwekwa siku ile. Ndio tukasema sisi wenyewe tukuje tusungumuse pamoja kuongea na tushirikiane ili hii mambo yote tuweze kusuluhisha. Mimi nafikiria tutafika ile kiwango ya Kamerun. Bwana CEO, nataka kuhakikishia kwamba we'll not go that way. Watu wa Mandela wanahitaji hii mradi kama kesho. Na kama sio kesho ni sasa hivi. Sisi wote tunahitaji hiyo barabara sasa. Na hiyo barabara ni nguzo muhimu sana katika kaunti ya Mandela. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema kwamba sisi wote tuunge mkono huu mradi ili tuweze kukamilika kwa ile wakati ambao unafaa. Juzi kulikuwa na changamoto kidogo tu. Hata kama mimi ni mgeni kule Ramu, wananchi wenyewe wanasosana wakati wa designs. Hii barabara ikizunguka bypass ipite nyuma itapita kwa ukoo fulani, si ndio? Unajua mimi sijui nyinyi. Mimi ni mgeni, huyu anasema hapana, ikipita huko itafaidi wale. Lakini huyu ni mradi ambao utafaidi sisi wote, all of us. So sisi, mimi ningeomba tu tuweze hizi tofauti ndogo ndogo tuachane nazo. Ili tuweze kusaidiana huu mradi uweze kukamilishwa kwa ile wakati unafaa. Kwa sababu tukianza kuvurutana kwa mambo madogo kama designs. Ati proposal design itapita Ramu hapa, itapita kwa pale pale. Unajua hawa wataalamu wajui. Na hiyo barabara si yao, ya kila mmoja, hata mimi niko ndani ya hiyo barabara. Kwa hivyo mimi ningependa sisi wote tutembee barabara moja. Na tutasaidiana. Na wakati ukifika kama ni kwa identify the other components, tushirikiana na tukue very open. Let us not be propelled by our own selfish interests. Let us ensure that all of us will work together na tusaidiane ili mradi uweze kukamilika. Yangu ni kusema asante kwa niaba ya national government. Sisi tumehamasishwa vizuri sana. We understand our roles. Na tutasaidiana, tutashika our engineers na everybody kuhakikisha kwamba that road is done. Na we have even committed our resources kwamba ikianza tu we shall be together. Na tutasaidiana na watu wa Mandela kuhakikisha kwamba huyo mradi umekamilika. Hata sisi tutafurahia sana ukiwa umekwisha. Na hii Mandela itachange, it will change. Hata ile notion mtu anaona kama nikipelekwa Mandela kufanya kazi huko unaona kama ni punishment, itabadilika. Once we do that job, everybody will want to come and work here in Mandela. The Northeastern Transport Improvement Project is an ambitious national government project which comprises of, one, the road infrastructure. Secondly, it's also going to include a fiber optic lane, and also it will have social amenities such as upgrading and development of schools within the project route, some dispensaries, and also some trade facilitation activities. Now, the Northeastern Transport Improvement Project
starts from Isiolo and goes all the way to Mandera. The entire route is about 740 kilometers. So far, we have got firmed up finances from the World Bank, which has graciously given us about $500 million to tackle about half of the entire route section. The World Bank financed sections will traverse about four counties, namely Meru, Isiolo, Wajir, and also Mandera. We are at advanced stages of project preparation, and we hope that this project will be rolled out earlier on next year, where we should have contractors and consultants on the ground so that the upgrading of this road can start. This road is very special because it is basically a development corridor. It's going to spur up trade within this region, as we know that in Mandera, it's a confluence of three countries. And so we will expect a lot of trade facilitation to happen and also to spur up growth within the northeastern section. We expect that within the next 2 months or so, we should be able to roll out the construction activities and we will advertise for the tenders. We expect the construction works to start sometime mid next year, that is around April to May next year, so that now the first construction sequencing of events will be able to commence. Leo tumefurahi, tunafuraha nyingi sana kuhusu hii mambo ya barabara kuu ambayo inatoka kutoka Isiolo mpaka Mandera border point 1. Hiyo ni shukrani. Hatujapata barabara kutoka 1963 mpaka leo. Sisi tumekuwa na shida mingi. Watu wengi walikufa chori ya barabara mbaya. Magari zilikuwa zikianguka na watu. Tulikuwa tukitembea siku tano kutoka Mandera hadi Nairobi. Sisi tumekuwa na shida mingi. Tunasema asante sana kwa wale walifikiria kutupatia barabara kutoka ambaye hatujapata kutoka 1963 mpaka leo. Sisi tunasema asante kwa serikali ya Kenya, serikali ya Uhuru Kenyatta. Hii barabara inaleta faida nyingi. Kitu ya kwanza, sisi watu wengine hata hatujaona kitu inaitwa carrot. Hatuja kula fresh mboga. Tunasema asante, tunapata kila kila kitu. Na alafu kutembea, sisi tunatembea. Hii sasa barabara itachukua siku mbili ama siku moja. Tukitembea na gari ya basi. Tunasema asante Mwenyezi Mungu. Tunasema asante kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na watu ya Mandera, nafikiri hii ndio sasa wakati yetu ya kufanya kazi. Hata kuingiliana na watu ya Kenya wengine, kufanya kazi na wahawa, kutembea, kufanya interaction kati ya watu ya Kenya. Na watu wengi watakuja kutuona, na sisi tunaenda kuona watu wa Kenya wengine. Tunafurahi, tunasema asante. Sasa kina mama watapata kazi, watafanya biashara yao kwa njia halali. Na sisi tulikuwa tunakuwa na shida ya barabara. Ilikuwa wakati ya Kenyatta na wakati ya Moi. Ilikuwa shifta na katinasimama kusumbua wanasimamisha magari, wanapora kila kitu. Saa hii Al-Shabaab alikuwa analeta shida, wanaweka mino katika barabara. Lakini saa hii ikitengenezwa na ikiwe international road, nafikiri yo insecurity issue yote itapotea. Na tunasema asante Mwenyezi Mungu.